wapenzi, karibuni tena katika chaneli yetu ya Story Page. Ungana nami leo Dr. Love Tinesivani. Kikubwa usisahau kusubscribe ili kujipatia story zetu mpya kila siku. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja, jinsi ya kumfanya ex wako aweze kupapa yani aweze kuchanganyikiwa endapo atakuona na hajutie kukuacha. Kitu cha kwanza, kama upo kitaa kimoja naye au shughuli zenu mnafanyia sehemu moja, fanya hivi kitu kimoja: vaa vizuri, pendeza, yani kila siku unamuonyeshea mapigo mapya. Yani kama ulikopo muoneshe kipindi mpo naye, fanya kufanya hivyo. Ye mwenyewe atapagaa. Kwanza anaanza kujiuliza, vipi hawa amempata mtu anayejua ku handle nini? Kwa maana unakuta wengine wana mabwana lakini hajui hata kuwahenda wanawake, hajui kuwavalisha, yani hajui kuwatumikia. Kujaribu kutupia pamba kali kila siku, yani kama unajua anapofanya kazi unapita umetupia mini fresh, hapo lazima akili itamsogea. Kitu cha pili, usichelewe kumpata new boyfriend. Yaani usichelewe, fanya juu chini umpate, na umpateje? Umpate mtu anayemzidi uzuri. Ukimpata mwanaume ambaye yeye ni mbaya kuliko ex wako, hapo utakuwa umejiloga. Yaani wala hata hapo hatozuzuka. Lazima anasema maneno mabaya tu kuhusu wewe. Kwa lazima ajute, kwa sababu atakuwa anamuona yule anamzidi uzuri. Ni mzuri kwanza, labda ni smart boy. Afu yeye unakuta labda ana kazi za hazi kidogo. Lazima achanganyikiwe, yani atajuta kukuacha. Kitu cha tatu, yani status zako. Kama mtu unatumia simu kubwa, mimi sasa hivi kipindi sasa hivi tulipo sasa, sidhani kama ni asilimia ngapi watu wana simu ndogo, wanatumia viswaswa dino. Kama unatumia smartphone, usifute namba yake anaotumia WhatsApp, usifute wala nini, najua atakuwa na view status zako. Kwa naweka status zako, picha umepiga na boyfriend wako, mnapeana mahaba, mnafanyeje, yani vitu kama hivyo. Lazima tu atachanganyikiwa, akili itamsogea vizuri. Kitu kingine, ukionana naye usimpe salamu ili ajue wewe ni kiburi kweli. Usimpe salamu, usimtazame sana. Yaani unakuta eti wengine wameachana, basi wameachana leo sijui lini, wakikutana basi wanaoneana hata aibu. Yaani wewe mkate tu jicho moja la dharau, veni tembea zako, usimgeukie nyuma. Maana ukimgeukia nyuma utajikuta basi wewe unampenda, unamfili, ila tena unaogopa kumwambia. Hiyo ni tunaingia kitu cha nne. Kuwa biza na mambo yako. Yaani kuwa biza na mambo yako, usitetemeke, sijui nini umeachwa, sijui. Hakuna, hata kama alikuwa anakusaidia msaada, kuwa biza na mambo yako. Hata kama ulikuwa na mtaji mdogo katika biashara, basi umeachana unasema nani ataniongezea tena? No. Utapata wengine bwana. Wewe ni mwanamke. Akitoka huyu anaingia yule. Lakini chonde chonde, akitoka mbaya aingie mzuri zaidi, ili yule mbaya aone wivu. Nahisi mtakuwa mmenielewa hadi hapo. Asanteni sana kwa usikilizaji wenu mwema.